sahihi pale ambapo wanakuwa wanafanya uchaguzi wa michepuo yao. Na hapo ndipo tunapolenga kuwapatia vijana hawa ili waweze kufanya maamuzi sahihi wanapochagua michepuo. Kwa kufanya maamuzi sahihi wanapochagua michepuo yao, wanaweza kuchagua michepuo ya sayansi na kukupa na kuwapatia taarifa sahihi juu ya sekta ya usafiri wa anga ili waweze kujiunga na vyuo na wachague fani hii ambayo tunayahamasisha sasa. Klabu si kama hizi hazikuwepo. Unaelewa? Nawauliza, nawaambia wanafunzi kwamba vitu kama hivi huko nyuma havikuwepo. Lakini serikali ya awamu ya tano kwa sababu imekusudia kuinua usafiri wa anga, wameona waanzishe hizi clubs kwenye shule za sekondari. Na kwa nini wameanzisha hizi clubs? Huwezi kuingia kwenye masuala ya usafiri wa anga bila kuwa na masomo maalumu. Kwa majina naitwa Mariam Hashim Selemani, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Bandari iliyopo Mtwara Manispaa. Mimi ni moja ya mwanafunzi ambaye nipo katika klabu za TCAA CCC. Nafaidika sana na uwepo wa hii klabu na nashukuru kwa uanzishaji wa hii klabu kwa sababu kwa sisi wanafunzi tuna fursa kubwa sana ambayo tunaweza tukaitumia kupitia hizi klabu ili kufikia katika malengo yetu. Wengi wetu, kuna wengine wanapenda kuwa marubani, kuna wanaopenda kuwa wahudumu wa ndege na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kupitia klabu hii ya TCAA CCC wanafunzi wengi wanaweza wakafaidika na mimi pia naweza nikafaidika kwa mambo mengi hapo baadaye hususan katika malengo yetu.